wote hapa wako gangare. Na sisi tuko nyuma yako. Ukali unakanyaga ndio tunakanyaga. Asante sana. Palekia Martha Kibera Saudi. Hello. Kibera oye. Leo ni leo, msemayo kesho ni? Sasa tuambie hawa. Sisi hatubanduki. Sisi hatutarudi nyuma. Na wakimgusa baba, zote tutatokelezea. Lazima bei ya unga ifanye nini? Ishuke. Na lazima Sakayo aende kwao Sugoi. Hiyo ni kweli au si kweli? Ruto must go. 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 Pelekea sifuna, pelekea sifuna pale. Aya, Nairobi oye! Nairobi oye! Mimi kwanza nataka kuwashukuru watu wa Nairobi kwa kuonesha kwamba hakuna kitu chochote tunaogopa.